Okay, hello viewers. Okay, this is Alan Kim. And today I want to do a song, Baba ni Maombi Yangu, by Zerala. So the song was done on the key of F sharp. So naenda kufanya kwa njia rahisi sana ambayo unaeleweka. Njia rahisi sana ambayo utaelewa, at least you'll understand easy way. So unifuate tu. Please just subscribe to my channel. Usiko una watch two videos zangu na subscribe. Unja saa una watch video you don't subscribe, that is not, it's not fair. Just subscribe to my channel, and also when you share, you also ask the people who are watching to subscribe. So acha nikaueleze. Cheza alafu nitaeleza. So let's have a word of prayer then we begin. Father, we thank you for the gift of life. Nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa sababu ya maisha yetu, nakushukuru kwa sababu ya maisha kila mmoja mtakatifu. Wajiri mnaika kila kitu mikononi mwako, kazi mikono yetu mikononi mwako, Jehovah. Wacha ukapate kuifanikisha mtakatifu, hata sisi tukakue msaada kwa watu wengine, Jehovah. Baba nasema na asante, maana kuna kama umetuamsha Jehovah vyema na umetulinda. Zidi kuwa na sisi, zidi kutuonekania mtakatifu. Nasema na asante, maana wewe ni mwema. Shukrani zote tunarudisha kwako, Jehovah. Baba naomba machache kwa ajili ya siku za Bwana mkozi wetu. Amen. Okay, so let me play it, then I'll show you. Five, maombi, yeah.
5 is this one, C sharp, F and G sharp. This side is just C sharp, or you can hold the same chords. Then there's a 6 major, D sharp, major 7, D sharp, G and B flat, and C sharp. But come on, if you can, you can just hold the 3. D sharp, so under 2, you know, under 2, major 7. So, Baba ni maombi yangu kumbuke, you know, under 2. So, after he, uni 2 open on B flat, B, D sharp, F sharp, and G sharp. Just two G sharp kumbuke, then bingu, so kuna hii bingu zingi, so hii ni B flat major 7 bingu, nenda 6 shika hivi, unaweza shika hata hivi. Hata hivi kama utaki kuweza shika yote, unaweza shika hivi. So baba ni maombi ni kumbo. Then kuna hii linguzi kifo jawasi such a tune of Linanda. Then your last part, sorry. Ambao ni rahisi sana kwa sababu sijaweka vitu mingi na sijacheza kwa speed ya juu, so ni hivi pole pole. Cha nitumie thank you.
also 5.